So guys, I hope mko poa. Mi naitwa Nelson Gichen na huyu best yangu anaitwa Jante. Yes, na mi ni ventriloquist. Nimekuwa nikitaka kuwa ventriloquist kutoka nikiwa mdogo. Sasa unacheka? Hakuna. Nikushinda na shindoa, unaambia afanye. Okay, wacha nikuulize swali. Okay, uliza. Unaendaga church? Sidia naendaga. Na kwa hivyo unasomanga Bible? Yes, of course. Kwa nini? So unapatiaga maskini? Atama. Kwa nini unaniuliza hizi maswali? Unajua sasa Bible imeandikwa ukipatia maskini na inakurudia. Sasa kwa nini nitatiane kama itanirudia? Sio ni quest time. Alafu si sasa nikae nayo, juu nikikaa nayo sitastuka kama itanirudia ama haitarudia. Unaona? Kumbe unakuwa mjinga hivyo. Sasa nini naye nani mjinga? Sio ndio unaongea na dodi. Ni nini? Unajua na kuangalia sometimes nashindwa, yani out of 300 chance wewe ndio ulitita. Video imekatika.